nakuomba tu baba yangu, kubali, naumia mama yako, nateseka, silali, nakuwazia wewe tu. Yaani hata kula chakula kinashindwa kupita. Nakuwazia wewe mwanangu, nakuomba kubali tu twende, atakusaidia. Mama ndo tunamsafirisha mwanao, tunampeleka kwenda kutumikia adhabu yake. Usishtuke, usishtuke, huyo ndo tayari nishampeleka huko, ndo amesafiri kwenda kutumikia adhabu yake. Ndo ameondoka, ndo ameondoka. Kwa anarudi lini? Kurudi hapo mimi sijui atarudi lini, mpaka adhabu yake ikisha ndo atarudi. Ah, time time, umeweka kila kitu? Sawa. Unaona mimi nijua kasao pilipili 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 pilipili. Ah, mimi kila siku ende jamani, hajakukumbusha kwa sababu darasa leo hayupo, ndo maana hajakukumbusha. Mama wawili hayupo, ndo maana hajakukumbusha. Mama wawili ndo anakumbuka kweli kuhusu pilipili? Kala nani sasa? Kala nani sasa? Jamani, kala nani sasa?
Sultani. Unafikiri unajinja kunikimbia mimi? Naongea na wewe. Alafu anajifanya na mbio nyingi za kutuzidi sisi. Si mwanamume. Mabaya uliofanya leo tunana tukimbia na tuogopea ni? Ashley. Kazi yako. Pita. Uwe wangu. Nijua tukama. Kuona mwenye unetulia hapa. Oo. Nini, ulijua kanja kuja? Sasa ya tibazaki. Mungu wewe. Kweli. Papi mwenye unetulia mwenye mwenye. Choka uwe. Kweli. Kijua kuchosha? Kweli ya. Mungu wewe. Ila baby. Mi leo. Sio mkali sana. Wanagonaje? Ah, leo nimekuja kwa sababu ya kitu. Kitu special. Mimi. Namaanisha na surprise yako. Ndio. Shazi ni za surprise. Mm. Lazima kuni maji. Hadi maji bali. Ndio. Ila lakini lazima nikuweke na mikono. Ndio, maana wewe unakujua. Hauchoele kufumba macho afumbe kijicho kimoja kinaona. Nishafumba. Sasa ushafumba na weka na mikono juu. Mimi sioni chochote hapa. Ah, nitaka nibakishie. Sawa. Ni huko upande huu? Kulia kwako. Kulia kwako ndio. Sawa. Fumba maji. Unaogopa nini? No. Unafahamu. Wewe simesema unjui. Mbona umefahamu hadi jini? Kudra. Nimekuja kutimiza ahadi yetu. Naamini. Unaenda wapi? Hii ndio ahadi yetu. Una budi kuitimiza. Hapana. Kaka. Nikaambia Zaha kaya. Mbona sielewa mu nyumbani? Yaani vinywa vita, yaani sadaa vitaja tajata. Mauzoza kama usheni. Wewe nimechokumbia. Kijijini mimi sijakaa. Nimetoka miaka mingapi kijijini? Unaweza kuniongelea sana kidogo, mimi naelewa wapi. Alafu mnakuja kuja mjini tu, mnakuja kuja mjini bila taarifa. Unaona matatizo yalokuta sasa? Unaona matatizo yalokuta? Mama! Wewe wifi. Sultan. Kudra. Mungu anakuja huku duniani ni moja tu. Waga tukua duniani tunajisahau sana. Nimekuja kutimiza ile ahadi duniani. Sisi niko ndani. Nisamehe. Kudra. Kumbuka tumevailiana kaka mimi na wewe. Mama. Kwa sababu unafanyaje? Unaacha umbea. Sasa mama mimi sinataka kujua unachokifanya. Nacheza game. Kwa nini mcheza game yetu? Mama basi na mimi. Afu mamuzio. Nitaanza kukwambia. Mhm. Wewe tena cha kubimbi. Ngoja nikae vizuri. Hai, niambie cha kubimbi. Ili si. Siri tena. Wee! Ndiyo! Aya uwe mchumba wa wapi? Misi juu, jila kana mbe nifanyo siri. Atalisu, alichofisema mwenye atameta hapa nito ni umuone. Nimekuwa mie jamani. Dada ungekuwepo ungejionea. Nimekuwa wewe. Naletewa mkwe. Nia mniambi hivi. Misi mwambi basi. Sawa, siwezi kumwambia. Kwa mbio lakino gali manerio zaka ni pridi ya ule minabu. Ashley wewe. Umbea utaacha lini? Kwani kasema kibaya? Kwani sijasikia, nimesikia. Sasa kwani uongo? Kwani uongo? Ashley mingine hayakuhusu. Sasa kwa nini wewe unanificha mimi na huku mimi mama yako? Si ndo hapo. Mimi ndo maana nikaja kukuambia mama. Mapema nini?
Mama mimi sio kama nakuficha, lakini kila kitu kina wakati wake. Ila mwana ukazidi mungu. Yaani nyinyi mpo kama makuku. Jamani, mimi nitakuja mtoe roho yangu. Kinoge, hivyo kwa nini unashindwa kuniamini mimi? Sio kama sijaamini pesa, ila nahitaji kitu kitu kipitike kwa kweli. Sasa una wasiwasi gani? Iko hivi, sio kama sikupendi au sio kwamba sifuatilii swala lako la barua. Kwa kipindi hiki hapa hiki nilikuwa na matatizo, alafu kuna mambo yaliingiliana na Isma mwenyewe unafahamu. Kwa hile swala balua nilistopisha, lakini maswala yetu yapo pale pale. Nitakuja ni kuoe, nitakuja ni kutole balua, na shughuli yetu itakuwa kubwa. We. Yani shughuli ambayo utaifanya hapa, mtaa mzima utajua. Kitu zangu sitamanishi, tamini nata kesho. Yeno nachelewa kabisa, yani siamini, unajua siamini? Na walo usuaze. Sasa mke wangu, nikuite mke kwa sababu ndo mtarajiwa. Kwa hile. Nahitaji kwanza sasa hivi uwe ndani. Kija kuchukua chombo changu kinakuwa cheupe, kimetulia, kimenenepa chenyewe, sawa eh? Yasi maneno ya kunipa moyo. Sasa moyo wa nini? Amna. Nauliza tu. Alafu ujui nini? Yaani umefika hapa hata sijakuuliza unatumia kinywaji gani. Hapana, nikikuona wewe umeshiba. Kwa sababu umeshiba. Kabisa. Mbona sikioni kitumbo mba? Na nijua nilivyo. Sasa kwenye nani? Naisikia kuna joto hapo, usikii joto? Ndipili nikupelekewe kijayo, sasa ndio tukatengeneza kucha. Hamna shida mpenzi wangu, na ukubali kwa hilo. Baby, nikwambie kitu. Kambe. Mimi una nini sielewi kabisa. Unaelewa nini tena mama? Yenyewe kila siku nitalita barua, nitalita barua kwenu, nitalita barua, lakini sioni chochote, yani sielewi. Unajua unanichanganya. Taleta mke wangu barua, siwazi. Si nimekuambia kuna mambo naweka sawa. Yakishakaa sawa tu. Mpenzi wangu, kila siku mambo naweka sawa. Kila siku mambo naweka sawa. Alafu siku zinaenda, nifutoshi vipi? Kwa sasa ulikuwa ndakaji mke wangu. Na shukuru mimi sasa. Mimi nitaji tukeki hapa. Ama tuwebihani pia. Endapo utakufa wewe, mimi nitakufuata kwa njia yote. Na nikifa mimi, niwe unifuate kwa njia yote. Ashley, nisamehe Ashley. Nimeshaishi watu. Ashley, nisamehe Ashley. Nimeshaishi watu. Nisamehe mimi. Eti nikusamehe. Leo hii ndo nakumbuka kuomba msamaha Sultan. Mwanaume mzandiki wewe, mwanaume mnafiki.
mwanaume muuaji wewe. He? Yaani ulishawishika kiasi kana kwamba ulifikia kipindi cha kunitoa uhai wangu eti kwa sababu wewe mwanamke. Eh? Tena mwanamke mwenyewe ni mchepuko tu, wala sio mwanamke wa ndoa. Unakumbuka tulikuwa tunaishi kwa furaha na amani huko ndani? Unakumbuka? Unakumbuka uliniahidi mambo mengi sana. Ashley. Ashley ngio. Habe na. Mimi nakutoka. Unaenda wapi sasa hivi? Kusema naenda. Ila kwa swali nikwambie, na swali lenyewe sitahitaji kupingwa. Na sitahitaji maoni wala ushauri wa mtu yote. Kwa sababu nimeshakapitisha tayari. Nakusikiliza. Nakwambia tu kwa sababu ni wajibu ili ujipange ujue jinsi gani kuzungumza. Ashley. Kutokana na kuangalia tamaduni zetu wa Tanzania. Nimeamua kuchukua mwanamke mwingine. Sisemi kuoa kwa sababu bado sijamuoa, ila natambulika nyumbani kwao. Kwa hiyo nimeshaomba ridhaa nyumbani kwao, nataka nimchukue nije kuishi naye mpaka pindi ambapo nitakupata pesa za kwenda kulipia kwao, yeye awe mke pia. Mimi sijasikia vizuri au hivi dharau gani hiyo mwanaume wangu utakuniletea? Narudia, kutokana na tamaduni zetu kwa Tanzania, nataka nimchukue yule mwanamke, yani mwanamke wangu, nimlete hapa nyumbani tuishi naye mpaka pale nitakapopata pesa za kwenda kuoa ili awe mke na yeye pia. Kwa hiyo umeshajipanga mwenyewe. Kwa hiyo hauwezi kunishirikisha mimi hapa mkeo wa harari, ushajipanga mwenyewe kama umeshanidharau. Kwamba unaweza kujiamulia mwenyewe. Hiyo ni dini gani ambayo inaruhusu mwanaume wa ndoa akachukue mchepuko tena amletee mwanamke wake ndani? Ni dini gani inaruhusu? Hebu niambie. Au si kama sikuletea dharau tu huko ndani? Au ni kwamba umenichoka au ni vipi? Basi kama ni hivyo, nipe talaka yangu mimi niondoke ili uje na wewe uishi na wewe malaya yako huko ndani. Hapana. Kukurahisishia sio, hapana. Kukurahisishia tu. Nipe talaka yangu mimi. Niondoke humu ndani ili huyo kahaba wako huyo unemleta humu ndani mkija muenjoy vizuri. Mbona rahisi tu? Ashley. Sika na kwamba sikupendi. Ila nakupenda na ndo maana sihitaji kuoa. Ila nahitaji kuongeza. Niambie unisikilize vizuri tena kwa makini. Kwa hali ya juu mwanangu. Mimi sipo tayari kuletewa kahaba wa mtaani ambaye kaokotwa tu kaletwa hapa ndani. Sipo tayari abadani. Ni bora ukamuoa huyo mwanamke, ukamleta huko ndani nitampokea kwa mikono miwili kwa sababu nyetu imeruhusu. Mimi hichi pesa nimeishiwa na nimempenda. Kwa hiyo lazima nimchukue nimweke ndani na sihitaji kupingwa. Sihitaji ushauri wowote. Sihitaji maoni yoyote. Ashley, labda nikwambie tu jina lake. Anaitwa Subira. Sasa sikia mume wangu nakwambiaje? Huko ndani haji kahaba yote nikaishi naye. Hiyo ninakwambia kabisa. Hebu nyamaza masikulia mwanangu. Eh? Hebu nyamaza, naomba uniambie kilichokuleta mpaka unalia hivi kitu gani? Mau. Hivi kweli sasa mmeongo yamebadilika sana. Sasa yamebadilika mama. So sasa yamebadilika mkuaje? Hebu niambie basi mwanangu. Mimi naona unalia tu. Sultani kabadilika kafanyaje? Mau. Ebu nyamaza basi. Nyamaza, naomba uongee. Ebu ongea Ashley, maana unapolia mimi nitakuelewa vipi mwanangu? Eh? Ebu niambie basi. Ebu acha kulia, naomba uniambie. Amenilisi kuletea mwanamke ndani. Tena sio ndoa. Ingekuwa ni ndoa mimi ningejua. Ili zetu zinaruhusu mama. Jibuko. Ashley mwanangu. Hebu Ashley, hebu naomba unisikilize. Naomba unisikilize mimi mama. Unajua kila ndoa ina changamoto yake. Umeelewa?
leo huyu kaolewa na malaya, huyu ataolewa na mzinzi, huyu ataolewa na mtabangi, huyu ataolewa sijui na mlevi, mwingine mpigaji. Zote hizo ni changamoto za ndoa utakutana nazo. Naomba unisikilize. Hebu nisikilize. Wewe umekuja kwangu kutaka ushauri. Naomba unisikilize. Hebu naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Wewe Ashley. Wewe Ashley. Ashley. Ashley, naomba unisikilize. Kwa hiyo vyote hivyo unahitaji uvumilivu. Mama, mtaka sultani wangu wa zamani. Kwa hiyo vyote hivyo ninavyokuambia vinahitaji uvumilivu. Ukimtaka mumeo vumilia na pambana kila hali. Sasa unamtaka mmeo unalialia hapa, unampata vipi? Kwa hiyo unatakiwa uvumilie. Uvumilivu ndio unahitajika kwenye ndoa. Unyoshe mama. Unyoshe kitu gani? Mimi naongea na wewe hapa. Unaniambia huyo akueleweshe yeye amewahi kuingia kwenye ndoa? Hivi mama mdogo. Mwanao katoka huko kwenye ndoa akaja nyumbani hapa analia. Eh? Anakwambia ananyanyasika, mumeo anamnyanyasa. Bado unaongea sisi sultani, sio kafanyaje? Sijui mwanangu vumilia, sio kuna kijana, kuna mzee. Hivi kweli? Mema mdogo atayeje? Nitaenda kukaa kwa Ashley hata miaka 100 ili mradi tu nipambane na shemeji. Akiwa juu mimi nakuwa juu zaidi. Akiwa shamoto mimi ndo ninaokoleza zaidi. Na mchaba wewe kinoge. Kinoge? Kuwa na heshima, umeelewa? Tena kuwa na heshima kabisa. Wewe umeshawahi kuingia kwenye ndoa? Au unazijua changamoto za ndoa? Mimi naongea na huyu ambaye tayari ameshaingia kwenye ndoa. Subiri na upate ya kwako ujue changamoto anazozipitia mwenzio. So kurupuke tu lolololo unapiga kelele. Wewe kuwa na heshima unapoongea na mimi. Hapa cha kufanya. Aitwe nani shemeji sultani, wakae tukae chini tujue tunajadili mambo yanaendaje. Na kuhusu swala la dada Kinoge kwenda na Ashley nyumbani. Sawa, aende na Ashley nyumbani kukaa naye kwa sababu hatujui yule mchepuko wa shemeji yani atakuwa kwenye atakuwaje. Naelewa eh? Mimi ndo nashauri hivyo. Lakini na dada yangu Kinoge ukifika kule kwa watu kuwa mstaarabu kidogo. Maana dada yangu ni mkorofi. Yaani kuwa mstaarabu, jaribu kuwa mstaarabu kwa watu dada yangu, sawa? Mimi nakushauri hivyo. Sawa. Ashley mwanangu, utaondoka na dada yako. Lakini mama jaribu nikuniamini. Mimi nakuelewa. Lakini nataka mjue. Sultani amebadilika sana. Yaani sio Sultani yule wa zamani alokuja hapa mkama namuona mwema yake lakini Sultani amebadilika. Sultani mama amebadilika mama. Sawa. Hizo zote ni changamoto za ndoa. Mwanamke una kwato wewe, mwenzetu umekuwa bebe. Mwanamke una kwato wewe, mwenzetu umekuwa bebe. Ovyo. Mwone kwanza, nalipa tabu ya bure, nakati shemeji yangu kufanya kazi nyumbani. Unasikia? Jamani, kuna wanawake wasungo. Mtu anapaka mikaa saba mpaka 12 kwa mume wa mtu tu, kama sio usungo kitu gani? Na tu kuna kutoka kwa nyumba ya mtu. Wewe msungo na mume wa mtu. Yaani wewe ndio msungo. Uliacha majumba yako huko kote kuja kuingia familia zetu nao. Inakuhusu? Yaani nyumba ya shemeji yangu kwa kama shemeji yangu mimi ndio mama ananiita mimi msungo. Mimi naona unaona kutoka juu mpaka chini unavoniangalia mtoto mimi Mtoto mwenye matastiti yangu mimi. Mashastiti yangu wewe wewe msungo mjini. Yaani wewe msungo original. Ni mdogo wako mambo hayawezi. Huko hayawezi. Upo. Hayawezi. Sasa ngoja tutakachokuonyesha. Jaribu uone. Jaribu uone kwanza. Jaribu uone. Jaribu uone. Utafanya nini? Jaribu sasa. Eti utumie unawakia unawakia mimi? Mimi nataka kuona hata haya. Leo sasa ndio utaujua utamkuta. Hivi mwanamke una haya wewe? Wewe una haya. Yaani unataka nikutoka huko ili uje na haya. Unasema? Wewe. Mama.
mume wangu. Sasa mbona umeniita kukubiza na simu jana? Hizi dharau sasa tunaletiana. Sultan. Ashley. Mhm. Mm kwa nini? Mbona unapenda kuharibu amani huko ndani? Hmm? Amani. Amani gani tena nimeharibu tena? Alafu hii nyumba ushageuza uwanja wa vita sasa. Umeenda kuongeza majeshi ili uje upambane vizuri, si ndio? Hivi nikuulize swali, mwanangu. Wa kwanza kutaka kuharibu amani ya huko ndani ni nani? Kama sio wewe. Ashley. Ifike kipindi nisingiliwe. Nisingiliwe. Yule mwanamke ni wa kwangu mimi. Na nyumba ni ya kwangu mimi. Kwa nini mnaniingilia? Jamani, jamani, kwa nini mnanipangia? Hivi? Mvompige mtoto wa watu. Mngemuua je? If just imagine wewe unanikuta na mwanaume mwingine, wewe unachukuliaje? Si lazima upanic. Mimi nimepanic kuletea mwanamke mwingine tena mchepuko. Yaani ningekuwa ni mke wa ndoa kweli ningekubali sheria yetu ya dini na ruhusu. Ningeridhika kupangia hata kwa zamu. Alafu mwambie yule dadako. Mwambie huyo kinoge. Mwambie. Sio kumpiga mtoto wa watu. Sitaki. Yaani wewe mwanaume si umerogwa? Mimi nasikuelewi unajua siku hizi. Hivi mimi hapa unajua vizuri mwanangu. Hivi naweza nikafanya maamuzi yote bila kuwa na sababu? Sababu ni dada yako. Sababu. Sababu ni dada yako. Ila mkafanyaje? Sikio mdani mnazozana, mnazozana. Hebu shemeji, huoni kabisa kama kosa ni la kwako? Eh? Nisikize, tuna unisikize kwa makini sana. Hii nyumba ni ya kwangu. Na yule mwanamke Subira ni wa kwangu. Sitaki kuingiliwa. Eh? Sitaki kuingiliwa. Kwa nini mnifanya hivi? Tafadhali leo unisaidie maana huyu mwanaume sasa. Mimi sijaangalia masuala ya dini. Sawa. Mimi niangalia kwamba ni sheria. Ah, umeangalia sheria yangu. Umeangalia na nimudu kwa sababu yangu yeye ndio hivyo na mudu hata nikimletea mwanamke sheria. Mimi nimeshasema. Nimeamua. Kwa kwangu. Shemeji sikiliza. Umesema sheria yako na sasa tumepitisha sheria yetu. Aha. Tushampige tunavyojisikia. Na bado. Ashira unaona dada yako anavunjibu eh? Acha ajibu hivi. Ashira unaona dada yako anavunjibu. Sio hivyo mume wangu. Sawa. Acha mingapi. Endeleeni. Tatizo mume wangu ni leo kiangua kitu lazima mwe na dharau. Wewe mwanamke tu amekupa dawa au yeye tu amekuroga mimi nasikuelewi. Muone ana kama. Kwa sababu hiyo la kumpiga hivi dada kuna muelewa mume wangu kweli. Acha naye bwana naye akituchanganya tunamvuruga tunasepa vile vile sasa tujazaliwa mundani. Tuna mama yetu. Ingawa wazazi wametangulia lakini mama yetu mdogo yupo. Na maanisha nyumbani kwetu kupa tujatoka polini. Hata hiyo dada. Dada wewe unachukua tatizo ize tu. Kivipi sasa naye? Tatizo ni mume wangu. Kafanyaje? Anamsikiliza sana mwanamke wake kushinda ta. Endeleeni. Tatizo mume wangu ni leo kiangua kitu lazima mwe na dharau. Wewe mwanamke tu amekupa dawa au yeye tu amekuroga mimi nasikuelewi. Muone. Ana kama. Kwa sababu hiyo la kumpiga hivi dada kunamuelewa mume wangu kweli. Achana naye bwana naye akituchanganya tunamvuruga tunasepa vile vile sasa tujazaliwa mundani. Tuna mama yetu. Ingawa wazazi wametangulia lakini mama yetu mdogo yupo. Na maanisha nyumbani kwetu kupa tujatoka polini. Hata hiyo dada. Dada unachukua tatizo ize tu. Kivipi sasa naye? Tatizo ni mume wangu. Kafanyaje? Anamsikiliza sana mwanamke wake kushinda hata mimi mke wake. Sasa anamsikiliza mwanamke akamsikiliza hospitali sio mundani tena hayo. Kilichonileta hapa ni kuzungumzia swala la mwanangu wa Shirehe. Mwanangu wa Shirehe alinifuata akaniambia kwamba umemletea mwanamke mwingine nyumbani. Kwa hiyo mimi kitu alichoniambia sijakipenda. Najua na mwanangu pia hajakipenda na hajafurahishwa nacho. Kwa hiyo kama mzazi nimeamua nije nikae na wewe nikwambie kwa nini umemfanyia hivi mwanangu. Kama umemchoka mwanangu, naomba nibebe mwanangu mletee nyumbani. Kwa sababu mimi bado sijamchoka yule mtoto, bado namhitaji na bado nampenda. Kwa hiyo kukuozesha kwako mimi usizani kwamba huyu mtoto simpendi au labda nimemchoka, hapana. Ili kuozesha ili muanzishe familia, mpange maisha. Lakini sio kwa mambo unaomfanyia. Jiapenda mwanangu. Mama. Mimi nilichokufanya ni kitu kimoja kwamba nikutimiza sheria ya dini kwa sababu nimesema nimlete kisha basi nikipata pesa kwa haraka haraka niwe. Ni mradi tu ni wanawake wawili. Ndio hicho. Mimi sitafanya soka na kwamba shule hii simpendi kwamba niwaache hapa. Mimi nitakutumia tu sheria hii nasema hadi. Sheria gani uliyoifuata hapo mwanangu? Sheria gani uliyoitumia hapo?
Maana mwanamke ungekuwa umemwoa afadhali. Mwanamke umembeba tu umemleta ndani. Awala, unaishi naye, unazini. Unasema kwamba sheria ya dini. Hebu niambie ni sheria gani inayozungumza hivyo? Kwamba hawala unambeba unamleta ndani ndio sheria inavyosema. Sheria gani mwanangu unaoitumia wewe? Wewe uliona wapi mafari wawili wakaishi zizi moja? Hebu naomba kitu kimoja. Kama umemchoka mtoto wangu, ninaomba nibebe nirudishie nyumbani. Na kama bado unampenda, na kuomba huyo kimada wako mtoe ndani, mpeleke huko, mkapangiane huko mbali kabisa tofauti na mazingira anayokaa mwanangu. Umenielewa lakini? Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitafanya hivyo, nitamtafutia tu sehemu nyingine. Sasa mimi nimeongea kama mzazi. Na ninaomba hili swala. Kama kweli mwanamke ninaambiwa yupo, mimi sitaki hata huko ndani mwako kuingia. Sitaki kuingia huko ndani mwako na sitaki kujua yupoje, ila ninachokihitaji. Kama kweli unataka kuishi na wewe mwanamke wako, ninamuomba funga naye ndoa. Kama huwezi kufunga naye ndoa, nirudishie mwanangu nyumbani, wewe uendelee kuzini. Umenielewa? Naomba nirudishie mwanangu nyumbani, wewe uendelee kuzini huko ndani. Kwa sababu hapo unaponiambia umefuata sheria ya dini, hakuna sheria ambayo umeifuata hapo. Au wewe ni sheria unaiona kwamba hii sheria uliyotumia kumleta mwanamke ndani ni sheria ya dini uliyotumia kweli mwanangu? Hapana wewe. Basi mimi nimekuelewa, nitamhamisha hapa, nitapeleka tu sehemu nyingine. Na ninaomba hilo swala lifanyike leo. Mimi siingii huko ndani, naomba utaniagia. Naomba hilo swala lifanyike leo. Kwa kweli sitapenda. Nikirudi mara ya pili nikakuta bado mambo yanaendelea haya haya, mimi sitavumilia. Nitambeba mwanangu, nitaondoka naye. Kwa hiyo naomba ukifanye ulichokusema. Utaniagia kwa hao watu ndani. Sawa. Ila dada, tumejua kumnyoosha yule yule dada. Yeah. Kwa kina Mandonga, naona mmefika sasa. Mmerelax kabisa. Sio hivyo mamdogo, yule mwanamke ni amezidi, ana kizirani. Yaani kuniingilia kwenye ndoa yangu kaniingilia. Tena bado tu analetea mashauzi. Ah bwana. Nishakwambia sitaki usikilize akili za yule dada yako. Yule akili hana hata kidogo. Akili hana kinoge. Eh? Akili hana. Aya mmekimbilia hapa. Mmefika muda tu, hamjaniambia kilichowakuta huko, mmefanyaje? Mmefanya mpo kimya tu. Naambia salama, yeye salama. Kumbe mmeshampiga mwenzenu kule. Asingenipigia simu Sultani, ningejuaje? Kama mmempiga mwenzenu. Mama. Lakini mamdogo. Yule mwanamke na seli ya adhabu. Hivi katoka huko anatembea na mume wa mtu. Tena anaishi ndani kabisa nyumba ya mke na mume. Na yeye yani kajinafasi. Anastahili mfumo kweli. Wewe Sultani mmeo? Shemeji yangu. Kama shemeji yako, mbona wewe umeweza kuingilia ndoa zisizokuhusu? Si bora hata yule analala naye? Hujakuwa wewe ujaingia kwenye ndoa wewe. Ila ukiingia utayajua. Zimu likujualo halikuli likakwisha. Na moto wa uzimu kwa moto. Mlitakiwa mjue mnafanyaje, sio kwenda kumpiga yule dada. Haya mngempiga mkamuua. Sasa hivi mngekuwa mnaongelea wapi nyinyi? Sasa ndio kwa mnaongelea magereza. Ndio mngeona sasa. Sasa hivi mngekuwa mnaninginia kwenye nondo, mimi nakuja na naona mnaninginia kwenye nondo. Si ndio? Hebu kweni na akili, mambo mengine ya kipumbavu mnafanya hayana kichwa wala mguu. Sasa nisikilizeni. Kula si mmeharibu. Kula si mmeharibu. Sasa na hapa nyumbani kwangu siwataki. Mimi sifugi ujinga. Mimi sifugi upumbavu. Ninachokitaka. Ninachokitaka kwa sasa hivi, beba mizigo yako, naomba urudi kwa mumeo. Unanielewa? Beba mizigo yenu, mrudi kwa mumeo. Nenda ya kiukweli tu sielewe. Yaani sielewe kabisa hata mwelekeo wa ndoa yangu nenda hapo. Tumeenda kwa mamdogo kule, nikaja kutapata msana ndo kwanza, mamdogo amekitimua. Yaani hivi ninavyokuambia sasa, dadangu nakutegemea wewe. Wewe ndo msaada wangu wa mwisho ambao utafanya ndoa yangu rudi kama zamani. Na wewe ukisema unibwage dadangu. Menipoteza. Yaani nakwambia tu ile kweli menipoteza. Ashley mdogo wangu ndo ashaka. Kule mamdogo ndo kashatutwambia, eh? Mimi ndo nishafika hapa na mimi nimefika hapa kwa kazi moja tu. Bas. Kwa hiyo nakuahidi sitokuangusha, kila kitu kitaenda sawa. Huo ndo washika. Kwa sababu lazima dadangu. Yaani kiukweli tu nampenda sana mume wangu na sipo tayari kupoteza ndoa yangu. Yaani nikisema nampenda mume wangu, nadhani unanielewa. Siwezi kuelezea nampenda vipi kwa sababu nitakuwa nakuvunjia heshima dadangu. Lakini wewe jua tu mdogo wako ni anapenda ndoa yake na haiko tayari kuipoteza. Kwa hiyo wewe nayo ukisema unibwage dada. Kiukweli tu. Na hizi nitakufa kwa stress. Manza kwa anytime na mwala tu nyongo. Yaani sio nikuelezeje. Ila wewe jua tu hivyo. Mdogo wangu anakutegemea, yaani mdogo wako anakutegemea sana wewe. Jua tu hivyo dadangu. Naelewa sana kama mume unampenda.
Ndio maana mimi niko hapa kusazisha ndoa yako tu. Sio kama kuwatenganisha, hapana. Kwa hiyo wala usijali. Ndio wewe mkorofi wewe. Hey. Na kujua timbuli lako kilianzisha hapa. Mie. Huyo mwanamume atatembelea kichwa chini miguu juu. Wewe! Unaona nionaje? Lakini wewe mkorofi. Ka? Sio korofi. Sasa uwezo kanifanyia kosa hadi naliona kabisa kosa nikae tu mimi. Wewe! Shemeji, hivi uliwaza nini? Au ulifikiria nini kuleta mwanamke mndani? Kwa shemeji, kwa hicho ndo kichofanya uliitia kutoka ndani hadi hapa. Majibu lake ni simple. Nimeamua kwa sababu mimi ndo kichwa cha familia. Mimi ndo mume wa shemeji. Kwa hiyo nimeamua. Sasa labda nikwambie kitu. Kama yeye kichwa cha familia cha umo ndani, mimi kichwa cha familia cha shemeji. Yaani umo ndani hakutokuwa na amani. Kwa hiyo uamuzi uliofanya, amani hamna umo ndani. Kwa taarifa yako, kuanzia leo hii ndoa yako itanyoka. Upo? See. Oh, Beni. Wewe na umetokea wapi? Tena usiniangalie hivyo. Wewe, hapa nilipo nishavurugwa. Si unanielewa eh? Naona sasa mmenichokonywa. Sasa kwa taarifa yenu huko ndani, na stoke nje huku. Utanijua kama mimi nani? Tazama sura zao vile zilivyo palama kama visonsogonso. Nyao! Mwanamke mbaya wewe, mwanga mkubwa wewe. Ha! Kwenye ndoa sasa tukae stresso kinajibinua hapo mwenye kiuna. Kanyigu. Sasa wale wako utoke, ninakusubiri hapa. Nasikia. Nimeaga kwetu kwa mama yangu, kaniruhusu kuja kunyosha ndoa ya sultani. Subi. Subi. Subira. Vipi? Mbona leo uko mbali sana? Siko sawa. Mimi utawatoa watu wako ndani, niishi kwa amani. Subira. Nimeshakwambia. Ndio sawa, nitafanyia kazi. Sasa mbona una haraka? Sasa uliponiambia unafanyia kazi, bwana sioenda kumfanyia kazi kwa nini? Subira. Kuwa na subira kama jina lako unavyosema. Kuwa na uvumilivu. Wewe uko poa ungeweza? Au tu nivumilie mimi hapa? Basa, hebu niambie, labda utakuna wazo lolote ambao umepata? Ndio. Wazo nalo. Ndio nikunongoneza. Ah, subira. Tupo wawili tu hapa jamani. Kwa nini unongoneza? Si niambie tu. Nataka tu nikunongoneze. Haya bwana. Nongoneze. Ah, shtukani. Mbona jambo la hatari sana nataka tuwafanyie? Kwa hiyo, nataka niendelee kuishi na hao watu wako ndani, si ndio? Sina maana hiyo, lakini hilo jambo baya sana atakatoki kuwafanyia hivyo. Sasa chagua. Katika haya mawili. Nibaki mimi? Wabaki wale ngedele zako mundani. Kwanza mimi ni mwanamke mrembo, siwezi nikaishi na takataka wawili katika nyumba moja. Upo, hilo utachagua mwenyewe. Kunyoa au kufa. Dada, naona umechukulia una wasiwasi. Na baya. Safi. Kila siku nazidi kupendeza mdomo wako. Nahudumia. Kweli ndoa tamu. Nimekuelewa. Naambia. Sasa si. Mimi kuna jambo linanitatiza. Mambo gani? Nataka nikwambie. Jana wakati nafanya shughuli zangu ndani, nimesikia shemeji Sultani na Subira. Wanaongelea kwamba nataka kutufanya jambo baya. Sama wananicheka. Lala wala. Ni vitu la nchekesha dada yangu. Ah. Jambo gani leo unataka kulifanya? Mimi nimesikia tu anazungumzia hivyo kama watu fanye kitu kibaya mtaani.
Oh, uongo bwana. Nangu hawezi kunifanyia hivyo. Nangu ananipenda hata kama kanifanyia, hata kama na madhaifu yake yote, lakini hawezi kunifanyia kitu kibaya cha kunidhuru. Yaani tena mimi mke wake wa ndoa, tena harari. Kwa sababu ya mchepuko tu anifanya jambo baya. Hajafikia huko. Ashe ndo wangu. Kuwa basi, mbona kila siku unarudi utotoni? Hivi aliwezaje kuchukua mwanamke nje kamleta humo ndani kwa mkewe kabisa wa ndoa? Ashindwe hili? Unachotakiwa kukumbuka kwamba ni kitu gani unataka kutufanyia. Sasa umesikia kitu gani tutasema baada kufanya sisi? Mimi nimekwambiaje? Wanataka kutufanyia kitu kibaya. Sasa tunataka kutafakari, wanataka kutufanyia nini? Sio unaanza kucheka cheka na kuleta dharau. Ah, ni vile tu sikuamini dadangu, unajua sultani kufikia huko ni mtihani unajua. Kwa hiyo leo niamini mimi. Ah. Wewe dada unielewe, mimi nakuamini sana. Shida ni hapo inapokuja eti kunifanyia kitu kibaya mimi, mkewe tena wa ndoa. Na yule ni mchepuko tu jamani, kweli? Dada, ninaogopa kama ni. Basi ukiwa unasikiliza sikiliza kwa makini, ujue na nataka kufanya kitu gani. Sio unasikia tu kitu kibaya, kitu kibaya. Basi umemletea mdogo wako. Najua. Kwa jambo ni majambo mengi ambayo tunazungumza mimi na wewe. Ni jambo gani? Maana kama kumbuki. Kwa hiyo ushajisahulisha tayari. Kiukweli sikumbuki. Wajua tumezungumza majambo mengi sana mimi na wewe. Jambo gani? Sika jambo ambalo nilikwambia siku ile. Au bado unampenda Shai? Oh, yeah. Kuhusu Shai? Ndio. Nisha kumbia mpenzi wangu. Hilo swala nitalifanyia kazi. Nitalifanyia kazi kwa hiyo yaje. Hebu nipe muda kidogo ili nitendee kazi hilo swala. Unajua uwezi kumwacha mtu akufuka tu kwamba toka. Unajua hizi mali tumechuma wote. Kwa mwisho siku nikianza oh toka ataanza kugawani na nini akutena da. Ataturudisha nyuma. Hebu tuangalie tunafanyaje. Lakini baby. Kama kama nakupenda. Mimi nakupenda pia. Kwa kama mali. Sasa mimi naishi kwa chuma tutapata jamani. Baby. Kila kitu kwa taratibu. Hebu tuache kwa sawa hivi. Nifanyie kazi na kitu cha kwanza. Sasa tunakwenda basi nitaidi. Mimi leo ndio siku yangu. Sasa tena kama pengine mimi naondoka hapa. Mungu. Mm. Mungu biashara inaenda vizuri kweli. Kwa hiyo una riski kipo. Ili biashara inaenda vizuri sana. Hata yule mchina yule shushan. Yule ameelewa sasa hivi. Waarabu wanaenda nao vizuri lakini ndani kwa hiyo jamani, jamani kuna wanawake wengine wanagundu jamani. Kwa Ashley, kwa Ashley kwa kazi jamani. Mambo yalikuwa magumu, biashara tunagoma, mambo hayaendi. Nilikwambia mimi, mimi ashire, umeona? Lakini wewe, awe kama mlendo anateleza tu. Sasa ndiye. Kumbuka kitu. Afu nakwambiaje? I say, tuzima na. Sasa mimi nimekubali. Bana. Tufanye ile swala kwa sababu gani? Nikisema kwamba nimwache mwanamke. Hata mdai mali. Jamani nakwambia tutumie hivi. Mwanamke mwana mbali au una akili wewe? Mimi kweli sikoseaje. Unaanza kukosea sasa. Acha wewe. Twende basi. Hey, mdo wote nimeweka chai ya kuamsha lakini tu bado. Yaani ndio si upoje. Chai na poa unajua kule. Nimeweka muda mrefu kweli. Lakini unataka kwenda kunywa chai kwani? Sasa hivi zaniambia sio tumbo laniuma. Nimekutengea damu mapema lakini bado unalingania. Twende. Hey, Ashley unaongea. Ah, bwana. Twende kwenye chai bwana. Ninja niuma.
basi uje bwana utoke huko ndani. We dada. Majirani wote watajua kama tunakunywa pesa hizi. Ndio kwa mambo ya watu. Matatizo yako humo ndani. Ah, chana nayo. Wewe tunywe chai imesha yenyewe. Naishe basi. Ashley, sasa ndo dada. Basi. Sasa kisemu na nani kuna mmoja kweli. Jana kisangu kulipika. Nila meaga kwetu. Mnua. Jana chuvu likuwa mesha. Mwazangu, nipulele uko. Mina kujua lidangu na kena kisangu, mwazangu. Nakumpa nyumbani. Odo akianza mambo yake. Kipolo kina kusumbua. Urofu mekuponza. Wewe. Ashley. Wewe. Kachara. Kachara, una nini? Eh? Eti. Wewe. Kachara. Kachara. Em niambie basi kuna nini? Nini kimetokea? Ashley kafanya nini? Ashley na kibogo amefariki. Imekuaje mbona nimeongea nao dakika 10 nyingi? Imekuaje? Wamezoa sumu. Kwa wako wapi sasa hivi? Nyumbani kwao. Namba simama twende, simama twende, simama twende, twende simama. Twende huko kwa sema wako nyumbani boss. Simama twende. Fanya haraka. Simama. Mimi nitaenda nijue kwa comment kwa mimi. Twende, twende, twende.
Wifi, nadhani wewe una makosa. Unaweza kwenda. Ashley. Mzee, naomba usiniwaze na wala usinifikirie. Nipo kuzini, naishi na Ashley na sitorudi tena. Chuma namba. Azabu. Acha uombea. Rudi duniani. Kacha, mwanangu. Kacha, wewe. Kacha, wewe. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Kacha, mwanangu. Kacha, mwanangu.